Hey, what's up, gang? Gang, gang, gang. You're chilling with the Mustard gang. You're chilling with the Mustard gang. Right now, you are chilling with the Mustard gang. Is the boy, the boy. Oh, busy now. Another reaction video. Hey, check this. If you're new to this channel, make sure you subscribe. Make sure you do not miss your blessing by not subscribing to this channel. Share it. Make sure you do not miss your blessing by not subscribing to this channel. Sharing this video with your friends, your families, and your NMEs. Yo, like 2 days ago, they reacted to Ibra and Harmonize. The audio had dropped from the steps, the EP, Ibra, na Pijana. Juzi vesho waliangusha video. Juzi waliangusha bonge la video. Chupa mzee. Waliangusha bonge la video and some of you wamekuwa kiniambia ni react ngoma and you know I had to react to this video because damn it's trending number 1 in Kenya right now, so you know it's a banger. So this song has 500,000 in one day. You know Vizzy Gang, we don't react to any kind of music, we react to bang. What's up, Beishi? Eh, what's up, gang gang? Nika ta kuongea kizungu au ngara pa kuongea Kiswahili. Kama wewe ni mpya kwa hii channel yetu, make sure you subscribe, hit the notification bell ndio uambiwe kila time tukipost a new video. Subscribe. We're gonna give you 5 seconds. If you do not subscribe, I'll shoot you. Yeah, stop. Bigger resources. Stop. Bigger resources for subscribe. 25. 5. 4. 3. 2. 1. Subscribe. Subscribe. Yeah. So. Kabla nianze hii video, make sure una sanitize, stay safe na watch Vizzy Gang Gang. Gang Gang. Yeah, so I'm so excited to react to ngoma. Twende, let's watch it and see what Ibra aka Chinga, nasikia siku zote anaita Chinga na Konde Boy. Watu watanda himba. Twende sikie wako na nini. Twende kazi. Nyamwezi. Konde Boy na watoto wazuri tu huko. Yes, you know why? Chinga was popping on. Chinga was popping on. Ni was popping on ama was popping? Was popping. Wanyamwezi kama wote. Ela vile chain, ile chain inakoga yenyewe. Naambia Konde Boy acheze na jewelry. Bro, acha nikwambie Saido, Ibra amekakaa superstar. Unajua track kwanza alintroduce nimekubali. Ilikuwa ngoma ya za mashida shida, ngoma ya pili pia sawa, alikuwa anacheza tu chini, lakini sasa hivi na feel ame Konde Boy rebrand sana ka super. Anakaa superstar. Eh, sana kama Nyamwezi bana. Sasa hivi jana piga pama na ka fresh yani. Napenda. Naambiaje, pesa ni sabuni. Yaani ukiona pesa bro utakaa tofauti. Mpaka wale walikuwa wanakujua, hawatakujua. Wewe unaweza tu transformation na Ibra kwa hii ngoma. So twende kazi. Kufuli ama Kenyatta wa Kenya, ni kudanganye mugabe, muongo sio sawa. Ibra yangu mwenye sufuri sio akakata tena. Konde Boy ameshika watoto na mtu wa zahabe sina mchongo kachawa. Nimependa hii set. Hii set amepiga white. Like yo, nimependa hiyo set. Hiyo set inakaa fiti sana.
kuweza mwanaume amemshinda shambani. Aiyekaliza nyamana pombe atulewa tuende chumbani. Wewe chinga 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 unashika vitu kundi boy unafunza chinga kushika vitu bana. Anaminya kuminya. Chinga. Mwapa ya mwapa kisi kinu kiwepe gani. Baby pole ni Mrs. Blue kumbuka. One night wewe. One night is dead. Hira ni nipe ni kupe kabla kumbuka. Ya mwapa zunga one night mama wewe. One night basa kunde boy squeeze kupe la penda kume. Lile kote nimenikumbusha, imenikumbusha ile ile EP launch ya Harmonize ya Afro East. Look ya kwanza alikuwa amepiga hii koti hivi, eh? Hii koti ilikuwa hatari sana na pia venye napenda venye ime blend na hiyo black. Alafu mimi ndio Konde Boy kwa look. He never goes wrong. So nyamwezi tu kwa look zake tu. Pitwa na mungu. Why night is sending. Akikupa kula akisusa mwingine atakuwa Ibra na ma lipstick. Usijidanganye umekata mtoto wa mji. Magoli mengi samaka hata uzambi chumvi. Ila kuna wazee wa migodi anawafunga kibodi. Ujifanye mjanja unachunga ila ndo wanili kwa kodi. Matabanga Konebo unaambia chinga uyuguna. Shapiga kitu mzee, shalala kitu. Konebo anaenda yogi. Kume yuko nogi. Kuza kume uko jimu na jaza bodi. Ise pia atari. Mani nulao. Ise tatari mzee. Ise mbaya. Ise tunanikumbusha ngoma fulani ya Chris Brown inaitwa Ayo, like ilikuwa imetoka kitambo. Siku zangu ni madai zangu za kitambo nikiwa chuo ilikuwa na set kama, lakini set ni kali yani. Nakwambiani Hanskana amemaliza yani. Hanskana ameua yani for long time yani. Sijaona Hanskana ameshoot kitu hatari hivi. Hii na Hanskana aliua. How dedicated Konona Konde Boy is. Konde Boy is so dedicated. Yeah, nakwambia kijana ametoka kwa label juzi, lakini I feel like anajitahidi sana. Like you can see this video, wametumia so much money, wame invest kwa hii project sana. And Ibra is a new artist, amemsign. Hata Konde Boy ana miaka mingi, hata I think hajamaliza mwaka tangu atoke Wasafi, but yo. Moves bro, nakwambia chinga amekula look, chinga amekula drip. Pesa sabuni kweli. Nimependa hii set, set hatari sana. One night is dead. Chinga, chinga
Mbia Hans Kana. Hans Kana ameua homu bro. Big shout out to Hans Kana. Big Hans Kana, Mungu akuone kabisa kwa sababu umefanya majanga hapa, yani umefanya mambo mbaya, yani umefanya mambo noma. Eh. Sina wazi lakini nakwambia hii video ni kali. First of all, nimependa venye Ibra Ameri brand. Anakaa, yani si ule ule kijana tuliona kwa nimekubali, si ule kijana tuliona kwa sawa, like now anakaa tu anakaa kistar, yani unaona tu venye drip amepigishwa, yani unaona chains na chain konde boy amemshika ma chains, amemshika ma watch nini, anakaa tu fresh yani. Na that's how a star should look. Napenda branding yao, hiyo video kwanza venye wame vibe and everything. Second thing, nipenda video, big shout out to the director, nitasema hadi nichoke. Hans Kana amefanya a very brilliant job. Another thing pia Konde Boy nimpongeze kwa sababu pia ame come through na baskali sana. This song is a 10 out of 10. Hii ni 10 out of 10. Kitu kaa hiyo. 10 kwa 10. 10 kwa 10. Yeah, kumi kwa kumi, kumi kwa kumi. So kama umebambika na hii reaction, make sure una subscribe for more Tanzania and East Africa reactions. Sahi tuko una wajani to 20,000 subscribers, so make sure una subscribe. Only 40 tuende kwenye 20k subscribers. Peace, tumetoka. Say what you wanna say.